Simulia Muhambo. It's T Entertainment. Simon Penda Madim. Neniko T Entertainment. Na Clinton. Clinton and the Beats. Ini Kali Yani. Ina nikumbusha mbali sana. Ina nikumbusha ile siku nilikuwa nimeendanga huko South Africa. Nikapatana na kina Madibe, nikutana na kina Nelson Mandela. Snoop Dogg akiniambia, "Are you money?" Nikamwambia, "I'm not money. I'm Timoli Mwambo." Yani hii ngome inanikumbusha yani ile wakati tulipigania uhuru wetu wa Kenya 1992. Nimewadanganya hapo lakini sawa. Ugali na nyama ni tamu kweli. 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 Mimi napenda ka ugali. Ka ugali na omena. Mimi napenda ka ugali. Ka ugali na manako. Christmas imefika. Utaenda Oshago bado. Christmas imefika. Mutapika chapati bado. Christmas imefika. Utanunua ngumupi bado. Christmas imefika, utaenda Oshago bado. Kuna venye nikivuta bangi, kuna venye mimi ucheka. Wacha nicheke kama mzungu. Ngoma ni tamu sana yani. Producer wangu Clinton yani ananikumbusha mbali sana yani. Mimi napenda ka ugali. Ka ugali na omena. Mimi napenda ka ugali. Ka ugali na sukuma. Kwanza mimi napendanga ile sukuma imeko avocado. Inakuwa tamu sana. I love you avocado. Avocado kwa tamu sana saa zingine. Avocado inasaidia by the way. Kama kuna watu wanatusumbua ni Wahindi. Serikali manzi inafaa tusaidie. Muhindi anapatia umbo pilipili hata umbo hizi fanya. Umbo inafanya juu inasikia uchungu. Ndio kwa maana umbo za Wahindi haziezangi uma mtu. Juzi kuma mtu zinasikia uchungu. Nipe filimbi, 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 filimbi. Ningependa kutuma salamu kwa sugar mami wangu alikuwa na uzanga sambusa. Ujumbe ni kwamba uliniwacha nikapata mwenye na uzanga njugu. Who is laughing now? Ujumbe ingine ni kwamba please shizi nilete memory card yangu. Iko na picha zangu za matanga. Na najua ilikuwa 16 GB. Jaribu kuniletea 32. Nimemaliza. Asanteni.